Hiyo Sunday kakuja akasema kwa kanisa tunaomboleza fulani alikufa. Hii kanisa watu wanakujanga, mtu anakuja senye anajisikia. Mtu akisikia kutokuja aende akikufanga huko. Huyo ni nabii ama ni nani? Nabii. Akaanza kuuliza mbona siku hizi uko distance? Nikamwambia na feel tu kukaa peke yangu niombe tu Mungu wangu. Akaniambia ukijua nabii anaweza kumaliza. Nikashindwa. Aje. On today's episode of Tuko Talks, our guest Anne shares with us her story and experience in a church that was led by a person she describes as a false prophet, who would do unusual things, including threatening them against leaving the church, and would also visit diviners. This has lessons for you to learn. My name is Kingori Wangeshi. Welcome. Naitwa Anne Hope. Yeah. Unafanya kazi gani? Familia yako iko namna gani? Okay, nafanya biashara na familia yangu, niko na watoto 3 na nimeolewa. Tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya mambo ulinitajia pale kwa simu. Tukasema acha tukuje tuisikize zaidi. Okay. Umekuwa namna gani? Yani, how have you grown up? Okay, nimekuwa vizuri. Na hata wazazi wangu walikuwa wananipeleka kanisani. Nimekuwa mtu tangu nikiwa mdogo tu nilikuwa napenda Mungu. Nimekuwa spiritual. Na hakuna time yenye sijai kuwa ati nimekuwa ati nakosa kuenda kanisa. Every time naenda kanisa na nafuata mambo za Mungu sana. Ni nini kilikupelekea pahali ambapo ilibidi sasa utuite? Nilikuwa na issue mbeleni ya mtoto. Alikuwa mgonjwa, akawa nampeleka hospitalini, haponi. So ikafika mahali nikasikia kama nimeenda chini, niko na depression. Hata nilikuwa naenda kanisani, nikafeel, ikafika mahali sisikii kuenda kwa kanisa na katu kwa nyumba. Hapo nikapatana na nabii. Nikiwa sasa kwa nyumba, hakuna mahali naenda. Anakuja tunaongea na yeye, ananielezea, ananijali. Unajua sasa ukifika hiyo state ya depression, kila mtu anaonanga kama hauko sawa na hakuna mtu anataka kukusaidia. Wanaona is like sasa wewe mwenyewe unajionanga hakuna mtu anakupenda. Unajidistance na watu. So ukiona mtu anakuja karibu na wewe una feelingi yeye ni mtu mzuri. Sasa akawa anakuja. Hiyo time nilikuwa kila wakati naenda, mtoto anagonjeka naenda hospitalini kila wiki. Sasa anakuja tunaomba pamoja, tunafanya fellowship kwangu, tunaenda kwao, tunafanya fellowship hivyo. Natembelea hadi kanisa yao wakati mwingine naenda huko. Tukaendelea tu hivyo. Alijuaje kuhusu issue yako? Wakati tu anakuja kununua kwa biashara yangu, hapo ndio tulianza sasa kuongea, tukaanza kudevelop hiyo sasa urafiki. Unaona sasa venye ukiwa na rafiki na mtu unaanza sasa kumuelezea mambo yako. Sasa nikaanza kumuelezea challenges napitia, mambo ya mtoto, venye nasikia niko na stress mingi. Sasa hivyo ndio tulijuana. Then sasa mmeanza kufanya fellowships kwake, unatembea pale kanisani. Ulipoenda kanisa yake, kuna vitu ulinotice ziko tofauti na pahali umezoea wewe? Okay, hiyo Sunday ya kwanza nilienda. Hiyo time sikuona kitu yoyote. Mara ya kwanza niliona tu ni kanisa mzuri, kuna upendo. Na hiyo sasa akani acknowledge, naona sasa ana feel mimi naona mimi ni mtu wa maana sana sasa na feel niko mahali panafaa. Na wakati sikuwa nimeanza sasa kushiriki na yeye kabisa. Nilikuwa nakaa tu nyumbani but naenda mara moja kwake. Shida sasa ilianza ile wakati nilianza sasa kushiriki kabisa. Huko nikakuwa nimetoka, siendi kanisa ingine, naenda tu kwake kabisa. Hapo ndio akawa ananiambia niko na inahitaji hii, nahitaji kiti, nahitaji meza. Napata tu nimetoa pesa. Nasema hii kanisa hizi kaa hivyo, lazima nitoe pesa ya hiyo meza. Nanunua meza. Akakuja akajua niko na simu 2. Akaniambia hana simu na yenye anatumia inamwaibisha, akienda kuwekelea mbele za watu ni aibu. Nikampatianga simu. Ilifika mahali nikaanza kujiuliza, akiniitisha tu kitu nampea. Kanisa wanahitaji curtains, unapata umetoa pesa. Na wakati unatoa hivyo pesa anakusifu. Anakusifu sana kwa kanisa. Huyu ndiye amejitolea,
anaoshanga kanisa, yeye ndiye ametoa hizi, ndiye ananunua hizi meza, hizi nini, yani anakusifu kwa mbele za watu. Nikamwambia usikue unanisifu hivyo juu mtu mwenye hana atafeel vibaya. Na maybe watanichukia mimi juu naona mimi natoa na hao maybe hawajiwezi. Na hata nikamwambia ifai kuaibisha hata watu mbele ya watu ama kusifu mtu mbele. Kama mtu amefanya kitu poa muite tu kando umwambie ama kama amekosea. So tukaendelea tu hivyo. Anakuja tunaendelea tu kushare na yeye, tunaendelea na ma fellowships. Ikafika sasa wakati nikaanza kufeel roho yangu. Mimi ni kama pale sisikii kuenda huko. Juu nilikuwa naota ndoto pia za kimaskini. Naota nimezungukwa, niko mahali nimezungukwa na mabati mzee. Yani vitu tu weird. Na hiyo time hata my husband akalose kazi. Mi biashara yangu nilikuwa nauzanga sana. Hata mara mingi nilikuwa na supportingi hiyo ministry na hiyo pesa. Nikapata hiyo biashara yangu inaenda tu ikienda chini. Si venye nilikuwa maisha yangu nimezoea kila kitu tunaenda vizuri. Kuna time pia anakupatia hata chance ya kuhubiri kwa kanisa. Ukienda kuhubiri, juu mimi napenda kuhubiri. Anaanza kukuambia unajisikia ni kama wewe uko maisha yako iko juu sana, na maybe una preach, mtu ana preaching from experiences. Maybe kuna kitu uliomba Mungu akakujibu, unaambia tu washirika Mungu anaweza tenda. Watu wengi unajua saa hii maisha iko ngumu. So una encourage tu watu, unaambia Mungu anaweza tenda venye Mungu ashaikufanyia. So after ku preach anakuambia unajiinua, ati hata Mungu kama amekubariki ufai kujiinua. So nikiangalia kwa hiyo preaching nashindwa ni wapi nimejiinua. So nikaanza kukua tu na hiyo doubt. Siku nyingine kabla tuendelee, hii uhusiano mko nayo hadi anakuambia unaweza hubiri wakati mwingine. Ilikuwa ni wewe peke yako ama pia washirika wengine? Ni mimi. Kwa sababu hiyo kanisa ilikuwa tina watu wengi sana. Na hata mimi kuingia kwa hiyo kanisa nilikuwa naingia kama tutakuwa tunasaidiana na yeye. Yeye ni pastor na mimi namsaidia. Yani tunasaidiana kuhubiri. But si ati wao wengine wako wanapewa hiyo chance ya kuhubiri. Okay. Alikuwa ameniambia nitaendelea kukuza kipawa yangu nikiwa pale. Okay. Sasa wakati mwingine kukakuwa na mtu alikuwa mgonjwa kwa kanisa. Hiyo siku huyo mtu akagonjeka. Yani ulikuwa sasa unasikia ni kama hata ajali about huyo mtu. Akagonjeka then akakuja akapass. Hiyo Sunday akakuja akasema kwa kanisa tunaomboleza fulani alikufa. Na sasa hii kanisa watu wanakujanga, mtu anakuja senye anajisikia. Na hata mkikosa kukuja, mtu akisikia kuja, si huyu amekufa na ameenda kabisa hata irudi. Hata nyinyi mkijisikia, mtu akisikia kutokuja, aende akikufanga huko. So hiyo siku nikaanza kujiuliza, hiyo ni nabii ama ni nani? Nabii. Mimi nikaanza kujiuliza, as a pastor unafaa kuwa unaombea watu vizuri. Mimi hata chachi yetu mshirika akikosa kukuja, jua tunafanya follow up. Mimi naombeanga mshirika, naomba Mungu kama ni mgonjwa apone, kama kuna challenge anapitia akue sawa. So nilikuwa na expect yeye kama pastor pia awe anaombea washirika wake hivyo kama mtu akuji. So kitu nikaeka question mark. Ilikuwa Sunday. Monday tukapatana na huyo mama mwenye alikuwa akukuja church. Akaniambia, just imagine nilikuwa nimeenda home, nikirudi nikapatana na accident kwa tuktuk. Nikamuuliza aje. Sasa kwa akili yangu nikakumbuka hiyo sentence, mkikosa kuja kanisa mwende mkikufa huko. Nikanyamazia, sikuongea, sikumwambia chochote, nikamuishia tu well. Nikamwambia utapona, alikuwa ameumia mkono, utapona, utakuwa sawa, Mungu atakusaidia. Akaenda. Sasa hata yeye pia huyo mshirika alikuwa ameanzaka kufeel kuna venye anakuambia leo tunaenda kesha, is like by force. Wezi kataa. Unapata hata siku nyingine akaniambia alikujanga kesha hajakula anything, mpaka nilikuwa namuhurumia. The good thing tulikuwa saa kesha tunapika, maybe kuna chai, anakunywa hiyo chai. So yeye alikujanga pia akaacha. Alikuja akafeel asaidiki. Juu kienda church unatakanga uinuliwe, at least uonekane kama we ni mtu different. Usikae tu kama wenye watu wengine wanasafa, uko kwa kanisa unasafa. Sasa alikujanga akatoka.
Mimi nikaendeleanga tu kushiriki huko kwa hii kanisa. After hiyo kitu anakuja sasa kwa kazi yangu, ananielezea, akinipata tu na mtu ananiambia huyu mama ni mchawi. Na si mara moja, ananipata tena na mtu different, huyu ni mchawi. Mpaka nikamuuliza, hii area yote watu wote ni wachawi? Mpaka hiyo kitu ilinishangaza. Usiongee na huyu. So sikujuanga hataki niongee na watu. Juu watu maybe walikuwa namjua. Juu nikiongea na watu sana, juu nilikuwa still mgeni kwa hiyo area, watu watanielezea. So mimi nikaendeleanga, nikamuuliza, watu kwani huku wote ni wabaya? Yaani ile ananiweka uoga. Nikaendelea tu kwenda church. Aya, hiyo nini sasa Sunday akapreach. Akaniambia mimi na ongeanga na wamama wa kijiji, tunazunguka huku kwa makanisa. So nikashindwa, yani mambo alikuwa tu hiyo nyingine ananisifu, yeye ananiongelea mabaya. Kukakuwa na huyu sasa mama alikuanga na rafiki. Na huyo rafiki bado ni kama mimi tunajuana sisi wote juu tunakaa the same area. Huyo rafiki yake akaniambia, juu ananiona tukiongea naye sana, akaniambia rafiki yake ni diviner. Na every time naona anaingia kwake, but mimi ananiambia usiingiane na huyo, ni nabii wa uongo, huyo ni diviner. So nikamuuliza siku nyingine, wewe mbona unaingianga kwake na mimi unaniambia nisiende, ni diviner? Kuna verse kwa Bible inasemanga Amos 3:3. Watu wawili mtu huwezi tembea na mtu mwingine unless you agree. You can't walk together unless you agree. So nikamuuliza, huyu ni nabii wa uongo, diviner, but unatembea na yeye. Birds of the same feather flock together. Sasa nikimuuliza hivi ananiambia, si anatuletea pesa? Mimi nikajiuliza, mimi nikamwambia mimi I can't compromise so long as najua ni nabii wa uongo, siwezi mfuata juu ako na pesa. Alikuwa anawaletea pesa namna gani? Okay, juu kanisa ndio ilikuwa tu inaanza. So kuna mtu tu arambe tunakuja, tunanunua sijui keyboard, sijui tunataka nini kwa kanisa. So akimwambia atampatia pesa. So alikuwa ananiambia ako na yeye juu ya pesa. Hiyo kitu ilikuwa inanishangaza sana. Akamwalikanga church. Na hiyo kitu mimi nikashanga, unaweza sema huyu ni diviner still unamwalika church. Akakujanga church, akahubiri. After that mimi nilikuwa nimeanza kuwa uneasy. Sisikii kwenda kufanya cleanliness ya kanisa, sisikii, yani najiforce. Sasa nilikuwa nimefika mahali najiforce tu kwenda church. Na alikuwa ni kama anaanza kufila, na niuliza, mbona siku hizi uko hivi? Kuosha kanisa saa zingine unaoshanga, saa zingine uoshi. Na ni mimi tu peke yangu nilikuwa najitolea. Nikamwambia saa zingine nasikia tu nimechoka, maybe niko na kazi mingi kwa nyumba hivyo. Ananifuatilia tu. Hiyo after amekuja na huyo diviner, mimi nikaanza kuota ndoto hiyo madhabahu iko na uchafu. Iko defiled, iko na uchafu. So hiyo ndoto ikanishangaza. Na sikumwambia juu nilikuwa na tabia nikiota tu hiyo ndoto ya kuona mambo ya umaskini venye niko mahali pamechakaa, mahali kuna mabati mzee, nilikuwa namwambia every dream nikiota. So hii ndoto sikumwambianga. Nikakaa, nikanyamaza juu nilikuwa nimeanza kumdoubt maongeo yake na venye ananiharass. Na sasa venye nilidream sikumwambia. But every time nikidream alikuwa anakuja. Nikidream usiku anakuja. Ukimwambia anakuja ama? Kwanza kuna dream before nakumbuka bado nyuma. Nilikuwa nimeanza hiyo venye nilianza kumdoubt nikaotanga dream. Hiyo dream nilikuwa na a famous pastor kwa ndoto. Tumekaa naye kwa meza ni kama tuko kwa hoteli, akaniambia, "Wewe umeanza kudoubt nabii wa Mungu. Wewe sasa umekuwa, yani umeanza kukua na doubt mbona? Unajua huyu nabii ndiye atakusaidia kugrow. Kwa hata kutumikia Mungu huyu ndiye atakusaidia." So hiyo dream nilikuwa nimeanza kumdoubt. Akakujanga kesho yake nikamwambia. Nilikuwa na hiyo sasa tabia. Na ningeota tu lazima angekuja. Nikiota anything anakuja namuelezea hata vitu personal. Sasa akakujanga asubuhi. Akamwambia, leo nimeota na pastor fulani akiniambia niache kudoubt nabii wa Mungu. Ati like nimeanza kudoubt like all pastors na doubt kila mtu, ati niache kudoubt watu ndio Mungu pia anisaidie. Akasema, "Unaona hii mambo ya kudoubt waache." Okay, tukaendelea sasa. Mimi naendelea kwenda church but na feel
sina hiyo roho. Sasa ndio nimeota about madhabahu imechafuka. Sikumwambia usiku but alikuja. Juu ninge dream tu alikuwa anakuja. Okay, nilikuwa nimeotanga hiyo kanisa, si kanisa siku hizi ziko na viti za plastic. Nikaota mtu ananishika mkono, ananipeleka kwa kanisa yenye iko na forms. Hizi forms za kitambo, sijui kama unazijua. Hizi forms zenye zina hata kujisupport. Ananivuruta, ananipeleka kwa kanisa iko na forms. Benches. Hizo mabenches. Hizo. Ananivuruta by force, ananipeleka mbele. Nikamwambia mimi sitaki kwenda huko mbele. Mbona unanipeleka kwa kanisa ya kitambo na hizi forms na still unaniforce? Mimi sahi nafuata injili sahi ya sahi. Si ile ya kitambo kwa ndoto tu. Hiyo bado nilikuja nikamwambia about it. Akaanza kuniambia maybe unafikiria about mahali ushaenda, mambo ya kitambo tu. Nikakuja tu nikaipuuza. After that sasa ndio nikaota hiyo ya defilement. Sikumwambia but alikujanga kwa duka. Vile alikuja kwa duka nikamsalimia na nilikuwa sasa nimeanzanga kwa acha kumwambia vitu zangu. Juu nilikuwa naonanga si mzuri juu anaongea mambo negative hata about watu wengine. Hata angekuja aanze kusengenya mshirika mwingine. So mimi nikashindwa hata nikimwambia mambo yangu ataenda kusema kwa watu wengine. Akaanza kuuliza mbona siku hizi uko distance? Uniambiangi mambo yako. Unanyamaza, uko na shida? Unasumbuliwa na your husband? Nikamwambia hapana. Sina shida but na feel tu kukaa niombe. Yaani na feel, unajua kuna sometimes na feeling kukaa tu peke yako. Nikamwambia na feel tu kukaa peke yangu niombe tu Mungu wangu. Akaniambia ukijua nabii anaweza kumaliza. Nikashindwa aje. Nikamuuliza we ujue ukijua nabii anaweza kumaliza. Ndio nikaona ama ni venye nimejua hii madhabahu iko defiled. Akaniambia ujue tu hivyo anaweza kumaliza. Nabii si mtu wa kucheza na yeye. Already sasa nimeanza kumuogopa. Nimeanza sasa kufeel maongeo yake na bado anakuja kunithreaten. Sasa ameanza kunithreaten. Hapo nikakaa naendelea tu kwenda but hata sina roho ya kuenda. Hiyo nikaota tena ndarama. Sasa kukuanga na microphones na nini, tulikuwa tunatumia ndarama ndio tulikuwa tunachangisha. Nikaota ndarama drum. Hiyo drum tunapiga na haitoi sauti. Tunapiga na haitoi sauti. Akakujanga tena asubuhi. Eva nikiota tu anakuja. Baka nilikuwa nashindwanga ni kama najuanga venye naota ama ni nini. Akakuja. Na bado nilikuwa nimeota tunapigwa. Unaona wakati pastor anakuombea, naota niko kanisa tunaombewa, but huyo pastor anaombea watu ako violent, anapiga watu. Anapiga watu. So hiyo I think nilikuwa nimedream hizo dream zote the same night ya kupigwa na pastor anaombea watu. Tuko kwa kanisa tunaombea but tunapigwa. So akakuja asubuhi. Nikifungua tu kazi mara yako, the first person ni yeye. Anakuja ndio huyu. Akaanza sasa kuniongelesha unaendeleaje? Nikamwambia naendelea poa. Ati siku hizi uko tu hivyo na kuona hata una ile saiki ya kuserve Mungu. Ni nini mbaya? Akaniambia huyu mama mwenye unaongeanga na yeye, mwenye nimeshindanga kukataza ndio unaongea na yeye ndiye anafanya ukoe na hiyo feeling. Nikamwambia hapana. Mimi niko tu sawa. Mimi hakuna mtu anaweza ni convince ni badilike. Kama ni kuserve Mungu nda serve Mungu all the way. Sasa nikaanza kumwambia na nimedream kwa drum haina sauti. Tunapiga drum haina sauti. Nikashangaa hiyo ni nini? It's like kanisa haina sauti, kanisa imenyamaza, like haina roho wa Mungu ama ni nini? Nikaanza juu nikidream namwambia. So akaniambia si kila kitu yenye unaota si at everything una believe. So mimi nikanyamaza about sasa hiyo ya kugongwa. Nikamwambia na nimeota bado kwa kanisa tunapigwa mangoto, tumepigwa. Tunaombewa lakini washirika wanapigwa violently. Akaniambia hiyo ni mambo tu yako. Vipi vitu zingine tunakuwa nazo kwa akili yako. So nika overlook tu hivyo. Na tukaendelea tukushiriki na yeye but sina roho. Hiyo sasa Sunday akaniharas, akaniambia wewe utaimba na tulikuwa tunaibanga na yeye. Kaa huko nyuma. Utaimba.
Auimbangi vizuri. Anakuambia mbele ya kanisa. Mbele ya kanisa. Na mali nakaa nakaanga hapa mbele. Akaniambia nitoke hapo, watu wengine wakae mimi niende huko nyuma. It's like sasa ameanza kusense, huyu sasa is a danger hata kwa hii kanisa. Si mtu, yani ameanza kuniweka kando juu ameanza kuona nafunguka macho. Nikajiuliza, ni nini mbaya? Nikakaa huko nyuma, si kuimba juu ameniambia sijui kuimba, nikakaa tu. Wakati sasa akahubiri, akasema sasa watu wengine kazi yetu, mimi kwanza wewe unaenda kwa manabii. Huyo mama uko na yeye mwenye mnashindanga na yeye hapo kwa kazi yako. Mnashinda mkizunguka. Kila wakati umefunga biashara unaendanga wapi na huyo mama mnazunguka. Nikamwambia sometimes mimi naendanga Githurai kuleta vitu za kazi yangu. Na hata anaenda kufanya shughuli zake na ndio tunatembea naye, hakuna kitu ati tunafanyanga na yeye weird, ni rafiki yangu tu. Huyo mama hata ndiye anakuharibu. Ndiye anafanya hata vitu zako ujui, hata uimbi vizuri, ukuji kufanya kazi kwa kanisa, utumiki Mungu vizuri mbele ya hapo kwa madhabahu. So nilifeel vibaya sana. Nikiimagine vile nimekuwa nikijitolea, au ni hata efforts zangu ananiaibisha. Hii nyingine ananisifu. Hii sasa ameona tena mimi ni mbaya. Hiyo wakati ndio sasa niliamua. Mimi sasa hiyo ndio ilikuwa the last time kwenda kwa hiyo church. Na hapo kulikuwa bado washirika walikuwa nakujanga wanatoka. Mwingine alikuwa ametoka, mtoto wake akakuwa msick usiku. Na yeye bado wanampigia yeye akuje kwao waombe. So mimi nikashanga, walikuwa wanaacha kuja kanisa, mtoto anagonjeka, wanarudi. Wakiacha kuja wanagonjeka, hata wanaenda hospitali usiku wa manane. So kitu ikanishangaza. Mimi the first Sunday sasa nikakosa kwenda hiyo church. Nikasema mimi siendi sasa hiyo church tena. Nimeachana naye, hata hizo madhret zote, mambo zote zenye amekuwa kinitishia. Na after ameniambia ati nikicheza na nabii anaweza nimaliza, nikajiuliza nafanya nini huku? Acha nikae tu kwa nyumba, nitafute Mungu wangu nikuwa tu kwa nyumba. Hiyo Sunday ya kwanza yenye tulikaa, mtoto wangu akakuwa msick. Nikaanza sasa kukumbuka venye wale wengine wakikosa kuja church. Ukitoka kanisa unapata accident ama unagonjeka. Sasa mtoto wangu akagonjeka, joto ilikuwa juu. Nikaanza kujiuliza how weird. Hizi siku zingine tunakuanga sawa. Leo venye tujaenda church mtoto amegonjeka. Mpaka nilikuwa natamani nirudi. Nasikia ama nitaenda tu. Yaani na feel niko guilty ni kama namkosea sana. Akakuwa msick Sunday, Monday, hiyo Sunday nikampeleka hosi, Monday akatibiwa akakuwa sawa. So nikaanza kujiuliza narudi nini? Huku like naona every red flag. Mimi inaonyesha huku siku nzuri, naenda kufanya nini? Hakuna baraka. My husband amelose kazi, biashara yangu ni kama inaisha. Ananimanipulate. So mimi nikasema hapana, sitaenda tena. At least mtoto amekuwa sawa, nikakaa kwa nyumba. Mimi nikamwambia mtoto wangu, mimi I'm done with church. Mimi mambo ya kanisa sitaienda kanisa yoyote, ndakaanga kwa nyumba. Hata my husband venye alikuwa anajua anapenda church, alikuwa anashanga, "Uendi kanisa?" Namwambia hapana, siendi. Ndakaa tu kwa nyumba. So watoto wangu jua wamezoea kwenda church, wananiambia, "Mom, si wacha tu si tuende." Saa zingine hata nawaambia endeni tu. Ndio msishinde bado mkinibodha. Mimi siendi mahali, siendi kwa kanisa. Hata nikipatana na watu wa church yetu, jua alikuwa tunapatana nao kwa njia. Nilikuwa nawaambia hiyo time nashiriki huko. Naambia nimepata kanisa mzuri sana, sioni nikitoka huko before sasa nitoke. So after nimetoka wananiuliza kwani kuliendaje? Mimi nika wacha tu nikae kwa nyumba, sitaki kuongea, hata sifili kuongea na mtu yoyote. Hiyo after hiyo Sunday, Monday akakuja hapa bado kwa kazi yangu, akaniuliza ni nini? Mbona uliacha kanisa? Umeamuaje? Nikamwambia acha tu nitulie, nifikirie. Sijaamua anything. Nikae nifikirie. Akaniambia ukiachana na nabii, anaweza kuombea mambo mabaya sana. Ujue hivyo. Mimi nikae ukiachana na nabii atakuombea mabaya aje? Kwani ilikuwa like tuko hii nini yetu tulikuwa till death do us apart. It's like ni a relationship tulikuwa naye. Juu kanisa ukienda unafaa hata ukitoka wewe mwenyewe ndio utadecide. Si ati must uende useme ati natoka. So akakujanga tu akiendelea kuniuliza, anakaa anakuja na ni nini mbaya. Mimi namwambia tu bado ama ni your husband. Akaniambia ama umekuwa uko mgonjwa. Ati hata kuna watu wako na magonjwa sugu sana na naombeanga. Kuna mama mwingine naombeanga ako na cancer.
Yani inaniambia vitu weird, ndio nianze kuogopa nimwambie hata mimi nataka uniombe. Nikamwambia mimi sina shida. Bwana yako amekataza kwenda church, nikamwambia hapana. Juu hivyo ndiye alikuwa anaambia watu wengine. Na hakuna mtu alikuwa ana believe nimetoka. Juu mimi nilikuanga is like mimi ndio pila hiyo kanisa. Ni kama assistant pastor. Tunahubiri na yeye, kila mahali tunaenda na yeye, ananiambia nipeleke huku. Hata huyo mama alikuwa amepata accident. Nilienda nikamwambia nimetoka, alishtuka, hakuwa na believe. Wewe na ndio ulikuwa ni kama wewe ndio sasa hiyo kanisa. Juu umetoka, hiyo kanisa iko aje? So ndio nikamwambia mimi nilifeel hapana. Niliona nang'ang'ana na mimi sijaiona kanisa ya Mungu inafaa mtu ang'ang'ane, maisha yako inafaa ikuwe tu vizuri. Sasa ndio tukaanza sasa kuongea na huyo mama. Nikamuuliza unaendeleaje, mbona uliacha kuja church hata wewe? Akaniambia mimi niliona hakuna breakthrough. Hiyo wakati hakuanga na kazi. Every time ni kwenda kwa hiyo nabii kumuomba. Hata kuna time alikuwa ana chakula, ni kwenda kuomba chakula. So alifeelingi is like hakuna mali anaenda, na vinya alitokanga huko Mungu akamfungulia milango ya sako na biashara anafanya. So ndiye akaanza kuniambia usiku huyo pastor alienda kumuona akiwa ameumia mkono, wakiwa na hao wawili, the wife and the husband, walikuwa kiangaliana. Akisema nilikuwa nimeenda nyumbani, nikikuja nikapata accident na tuktuk. So anaangaliana. Ni kama sasa venye tumekaa hivi na wewe, si hao wamekaa hapa wanaangaliana, akiongea ako pale wanaangaliana. So walikuwa najiuliza ni nini. Nikamwambia mimi niko na experience mbaya ya hiyo kanisa. Hata sitaki kuongea mambo yao, na sitaki kujihusisha nao ever in my life again. Nikamwambia hivyo, hata sikumwambia mambo mingi. Nikaendelea kukaa like almost ni kama mwezi nikiwa kwa nyumba, siendi kanisa, siendi wapi. Hiyo siku kuna siku sana niliota na testify kwa kanisa yenye naendanga sasa saa hii. Ati thank God, nikiambia washirika wa church nilitoka Shakahola and I'm still alive. Hiyo ndoto ilinishtua venye sana niliamka. Nikitestify about it. Nikajiuliza nilikuwa Shakahola. Juu I was denying, nilikuwa na deny kama nilikuwa mahali pabaya. Juu hizo thoughts nilikuwa najiambia no. Hii ni mambo tu yangu, is like ni mambo tu ya akili yangu, maybe ni stress niko nazo manini. But after nilidream hivyo nilistuka. Na nikafeel juu nilikuwa nimekataa kwenda church, nikaanza sasa kufeel ama nirudi huko mahali nilikuanga. Nirudi tu kanisa, at least nianze kufellowship huko. Juu nimeonyeshwa nikitestify kwa hiyo madhabahu, ama nirudi. Juu nilikuwa naona is like all churches ni evil. Ni kama pastors wote ni wabaya, hakuna pastor mzuri, hakuna nabii wa ukweli. So hiyo ndio nilikuwa na hiyo feeling. So nikaanza sasa kwenda church. Nikarudi huko. I think alikuwa anafikirianga ndarudi hiyo church yake. Na hata within that period saa juu nimekaa kwa nyumba, na after nimeacha kwenda hiyo kanisa, kwangu kukaanza kutembea, nasikia usiku mapaka zikilia. Mapaka zinalia usiku yote mapaka. Hiyo kitu kaanza kunishangaza immediately after nimetoka kwa hiyo church. Mapaka alafu zinalia wapi? Kwa compound? Kwa compound nje. Unasikia zinalia. Hata kuna time nikatoka naenda Prayer Mountain. Mi upenda kwenda Ruiru, Prayer Mountain kuomba. Nikitoka hivi napatana na paka. Hiyo paka inanililia, is like ni mtu. Paka inanililia. Nikashindwa. Vitu kama hizi mimi sikuwa nimeshaiona. It's not normal. Mimi nikaenda Prayer Mountain, nikarudi. Nikirudi bado the same paka. Kwani ilikuwa imekaa hapo imeningoja, tena napata paka inanililia. So nikaanza kuona hizi vitu ni like ni funny, ni strange. Yeah, ni strange. Nikaendelea tu kushiriki kanisa. Tukapatananga na siku moja nikitoka church. Alishtuka, jua kwa anajua nimerudi church. I think alikuwa kwake. Alikuwa anafikiria ndarudi kwake. Akaniuliza very bitterly, umetoka kanisa gani? Nikamwambia nilisema tu nirudi mahali nilikuwa naye. Badala juu saa watoto wangu wanataka kurudi kanisa, mimi ndafanya nini? Ndakaanga kwa nyumba, hawako safe na ni mbali. Mimi niko kwa nyumba, kitu hata ambaye ikiwa peni huko ndasema nini? So nikaona ako bitter na alikuwa anataka nirudi kwake na sikurudi. Mimi nikaanza kukua tu na mashida tu za mwili. Niko mgonjwa, naenda hospitali, ugonjwa ijulikani. Naumwa, hizo mapaka ndio hizi zinazunguka kwangu usiku zikilia. Nasikia tu vitu tu strange hata kwa nyumba. Mimi najiuliza hii ni nini? Na after sasa nimetoka huko, before haikukuanga hivyo. Naanza kujiuliza ni nini? Ikakuwa
wakati naenda ushago kwenda kusalimia my grandparents, nikaenda nikawasalimia usiku like saa 9 tukaanza kusikia mapaka zinalianga kama watoto, alafu zilikuwa zikilia naumwa sana, naumwa na tumbo. Zikianza tu kulia naumwa, nasikia naumwa. Sasa nikaanza kujiuliza hizi ni nini, zinanifuata mpaka is like ni monitoring spirit mpaka nyumbani nimeenda ushago zinalia. Nikashangaa tu, sikuambia mamangu, sikuambia watoto wangu, ndio walikuwa wanajua. Nikasema hizi zinakuja mpaka kulilia huku, mpaka yani wamekuwa tu hata wao ni kama wako tu na stress, mpaka na feel hata wanapitia tu stress je hizi vitu. Okay, tukarudingi sasa Nairobi, naendelea tu sasa kuumwa hiyo time, sasa kuumwa tu kila wakati. Nikaenda nikaongea na bishop wangu, nikamuelezea about hizo mambo. Akaniambia si nilikuwa ninaoa na uhubiria, mwache kuzunguka kwa hao manabii. Ulitoka tu hapa kwa kanisa ukiwa sawa, ukaenda kuzunguka. Nikamwambia naomba tu hata mimi Mungu anisamee kwa sababu nilifanya makosa, sikuwa najua. Na after nimetoka sasa ndio hizo ma-attacks sasa zimekuwa too much. Sasa ndio nikaenda nikaona bishop, akakuja huku nyumbani. Akaniambia hata huku kwako tujai anoint tangu uingie. Nikakuja aka-anoint huku boma na nyumba, aka-anoint. At least sasa hizo nini incidents za mapaka kukazi kilia usiku zikaisha. Hata kama ati inaweza kuja once, lakini hiyo time ilikuanga like every day zinakuja kulia, na unasikia bado vitu zinatembea kwa mabati, zinakimbia, unasikia tu vitu strange. Sasa ziliisha. At least hizo ziliisha. Hizo okay. Sasa zenye nilikuwa nasikia. Sasa tukaendelea. Anakuja tu bado kwa duka kuniuliza mbona niliamua hivyo, alinikosea nini. So mimi nilikuwa nashangaanga, mbona anashinda akikuja hapa. Akikuja hiyo siku ndio ndasikia paka. Nasikia paka inalia nje hivyo kama mtoto inalia. So nilikuwa na associate yeye na paka. Akikuja nasikia paka. Nikiamua kwenda mahali kama naenda kuomba, napatana na paka inanililia. So ilikuwa very weird. Sasa nikaendeleanga tu, nikienda church naambia my bishop tunaendelea tu kuomba. Hata mtoto wangu msichana alikuwa pia anapitia. My husband hiyo time tukiingia tu hiyo church after 2 weeks akalose kazi. But when nilirudi hakumaliza 1 week juu alikuwa na apply makazi yapati, akapata kazi. So nikaanza kuona hii ni madhabahu inaongea. Juu madhabahu ingine ni kama haiongei. Ukienda unafaa upate kazi, ukuwe na breakthrough, but hii unakuwa tuna babati mbaya na mashida. So nikaendelea kungangana still magonjwa. Nangangana na magonjwa yenye siponi. Nagonjeka, naenda hospitali hakuna shida. Still anakuja tu kwangu kuniuliza ni nini mbaya, mbona uniongeleshi, uko na shida gani? Mimi naombeanga watu wanapona, unaweza niambia? Nikamwambia no, mimi sina shida. So ni kama alifika mahali akagivinge hapo sana kuja kwangu. Anakuja tu mara moja. Nikaendelea tu hivyo kukua mgonjwa last year. But thank God after nimekuwa msika kabisa, shida iko inaonekana. Kuna venye daktari tu Mungu alimtumia akaweza kupata hiyo shida. Sasa from hapo nikaendelea kupona, akakujanga tena. Akaniambia nilikuwa nimeona umefunga biashara, ulikuwa wapi? Hata I thought ulikuwa umeachana na mume wako umeenda. Nikamwambia hapana, sikuwa nimeachana na mume wangu juu nilikuwa nasikia kwa watu hizo rumors. Nikamwambia nilikuwa msiki lakini nimesikia poa. Akaniambia na ukai? Nikamuuliza mtu msika na kaangaje? Juu sasa hiyo time mwili yangu ilikuwa imeisha. Mwili yangu from 80 kgs I was 60 kgs. By the time nilikuwa hospitali nilikuwa 60 kgs. Mwili inaisha. Nimepimwa cancer, nimepimwa everything, nimefanywa CT scan. Kwa nyumba yangu nimejaza mascan hivi. Hakuna shida yote inapatikana kwa hosi. Sasa nilikuwa nashindwa, ilikuwanga very strange. But nimekuanga na hiyo kutaka kushare about hiyo kitu, about hiyo story. Niende hata nijaribu kuongea na mtu. Nianze kumwambia kama sasa mama mwenye tulikuwa rafiki na yeye mwenye alipatanga accident alitokanga church akapata accident. Sasa nikaenda kuanza kushare na yeye. Sasa hujai niambia mbona ulitoka kabisa? Nikamwambia unajua after nimetoka niliota nilikuwa Shakahola. Hiyo kitu ilikuja ikanishangaza. Nikamwambia sasa ilinishangaza juu sikujuanga mahali nilikuwa. Hii ndoto ndio inanionyesha mahali nilikuwa. But sasa nikamwambia na unajua hiyo siku venye ulienda ukapata accident alikuwa amesema watu wakiacha kuja kanisa waende wakikufa. Akastuka. Akasema
Kumbe ilikuwa hivyo. Nikamwambia nikaanza kumwambia mimi hiyo mambo yake juu alikuwa anakaa akiniuliza nini nilitokanga, nikaanza kumwambia the truth. Sasa venye nilikuwa nimeanza kuona venye anaongea vibaya. Na nikamwambia ujue nikitoka alinidrete na akaniambia ukiachana na nabii atakumaliza. Na nikamwambia ona sasa venye nimekuwa mgonjwa. The whole year, mwaka mzima ni ugonjwa tu. Hospitali sijulikani ni nini nimeisha. So ndio sasa nikaanza kumwambia hizo mastori zote. Akaniambia no wonder hata wewe sikuaminingi unaweza toka hiyo kanisa juu. Ulikuwa serious. Ulikuwa the pillar of the church. Hakuwa na believe. So nikienda sasa niongee na hivyo, hiyo siku uoga. Nasikia tu niko roho tu ya uoga inanishika. Hata kabla tuendelee, I'm tempted to ask. Unaota sana. Last night uliota aje? Hata nilikuwa naogopa. Juu nilisema maybe naweza ota kitu mbaya. Nilikuwa naambia Mungu saidia nisiote. Juu nikiota. By the way hata kuna time nilikuwa niende kanisa fulani. By the way ukikuwa msick, don't blame hao watu wanaendanga shakahola. Tunawablame Mungu. Akikuwa mgonjwa utazunguka. Unaendanga kwa hii kanisa ukifikiria utasaidika. Out of kanisa 10, sorry to say, kanisa maybe moja ndio unaweza pata ni ya mtumishi wa Mungu. Juu wengi wamejichanganya. Mungu asaidie watu wakuwe na ile discerning spirit. Na do not trust every spirit. Utest kwanza hiyo spirit. Juu manabii wengi wa uongo wanakuanga na bitterness. Unapata venye wanaongea wako na machungu sana. Na wengine walikuwa true women and men of God. But out of before mtu sasa akwe ainuke anapitia challenges mingi. So before badala wangoje like akeki kibake lazima ibake mpaka iive ndio iweze kukuliwa. Au kwa hiyo process ya kubake walitoka kabla wajaiva. Ndio sasa walikata hiyo pain. It's painful from experience because me am a servant of God too. I'm an evangelist. Nasema from experience. Mimi venye nimepitia hata hizo magonjwa, hata venye nilipatana na hao manabii wa uongo, imekuwa too painful. Ndio unaona hao manabii wa uongo instead ya kungojea hiyo pain iishe, juu eventually itaisha na uinuke ukuwe mtumishi wa Mungu mkubwa. Hawa kungojea. Mtu anaenda shortcut. Mostly wanatumianga familiar spirits. Utaenda kwake anze kukuambia about maisha yako ya kitambo. Si ulikuanga, ulisomea shule fulani, mzazi wako anaitwa hivi, kwenyu ni hapa. Atakwambia past. But I thank God, haizi kuambia future yako, ajuangi, haoni mbele. Cause anatumianga familiar spirits. Zinaitangwa hivyo? Familiar spirits. Na hizo familiar spirits ndio wanatutumianga. Hizo marosa, mapaka ndio wanatutumianga hizo hata kutumanipulate akili. Na still this nabii watu wanamzunguka. Na hiyo time yenyewe tulikuwa bado pamoja kwa hizo fellowship. There's an older woman alikufa out of depression. Mtu wa 70 years. Mimi nilishangaa. Hata kama that lady hakuanga na watoto, alikuwa ameolewa akakosa watoto, sababu bwana yake akaoa. Akapata watoto na ni miaka mingi imeisha. So huyo mama ati akapatikana kwake. Na tulikuwa tunaendanga hizo fellowship na huyo mama, pia huyo mama mzee mtu wa 70 anajiwa ati juu ya depression. So kwa hii fellowship enye mnaenda watu wengi wako depressed. The same thing enye mimi sasa nikitoka nilikuwa na nikiwaza sana. Unapata unatumia hiyo roho ya kukaanga ukiwaza. Ndio ukaange kwake. Unakaa ukifikiria unaenda unamwambia shida zako ati ndiye akusaidie. So hiyo kitu ndio pia nilikuwa nimeiona. Watu wengi wamemzunguka wako na depression. Wengi wako na hiyo mambo ya kuwaza na umaskini. Hata ukiingia ukiwa sawa unaisha, unakuwa una anything. The spirit of poverty. Alafu hata kukiwa na tuseme mtu pass kwa kijiji na alikuwa rich. Sasa anasema hapo kwa madhabahu, hata umesikia hapa neiba amekufa, alikuwa tajiri sana. So alikuwa anainua hiyo umaskini. Anasema hata hatuhitaji kuwa na anything. Ukiwa hata tajiri utakufa tu. It's like you don't need, ukiwa kwa hii dunia uhitaji mali. Mimi kenye najua unahitaji gari, unahitaji nyumba. Kila mtu hizo ni basic needs za lazima ukuwe na nyumba, ukuwe na chakula. Gari si basic but inaweza kusaidia ku move. Mimi ama wewe, mtu akiweza kuambia sasa kupea gari utakata.
Yeye ana glorify umaskini but anajiassociate na madiviner ndio apate pesa. So mi nilikuwa nashangaanga sana. Uwezi kuwa juu sasa nyinyi wote mnaona mkiingia hapa mnakuwa na hiyo umaskini yenye ana glorify. Yeye hayuko well off. So anataka nyinyi wote mkue chini. But mnakaa akiitisha pesa mnamsaidia, mnamsupport. Hata Bible inasema tu support kazi ya Mungu, but si that ile kumanipulate mtu, unatoa kila kitu, karibu hata utoe hata viti kwa nyumba umpeleke. Ujajibu swali langu. Jana usiku umeota nini? Jana. Jana. Leo hata asubuhi nimeamka siku juzi ndio nilikuwa nimeota. Nilikuwa tu nimeota nikiwa na watoto. By then naogopa kuota. Hiyo time ilifika, nilianza kumwambia Mungu niondolee kitu ya kuota. Naota vitu from mimi hata nikiwa bado young. Nilikuwa naotanga kitu ina happen. Na acha niwaambie kitu yenye ni very strange. Hata ndege kianguka niliona. But niliambia watu wakaona is like hata before last year kukue na flood nilikuwa nimeota. So before Ruto achaguliwe nilikuwa nimeota. So I normally dream. I'm a dreamer from kitambo. Jana usiku mimi niliamka saa 10. Nilikuwa naambia Mungu sitaki kuota. Nilisema mimi sitaki kuota anything. Juu nikiota anything negative, saa zingine unaota vitu negative zinafanya unakuwa na uoga. So mimi nikasema sitaki kuota. So hukuota jana? Sikuota. Okay. Na niliamka saa 10. Niliamka nikashindwa kulala kabisa. Hata before sasa uniambie venye uliniambia tulianza kuongea about commit. Kuna siku lalanga. Nilikuwa tu restless. Nikiimagine hizi vitu zitaanza kukuja, hizi mapaka, thank God hapa hazikukuja. Though jana nikitoka kuna mahali nilikuwa naenda nikapatana na paka. Nikipita lazima ipite mbele yangu. Nikitoka after like an hour, bado hiyo paka iko hapo inaningojea. Ikanifuata. Like for 10 minutes mimi nilisikia mtu anafukuza paka, naangalia the same cat imenifuata. Nikianza tu kuongelea unabii, paka. Nikiwa naenda mahali kuna mafanikio, paka. Another thing, this year sasa, ndege inani monitor. Kuna kitu nilikuwa nataka kufanya maendeleo kwa maisha yangu tu hapa. Ikaanza kunifuata 7 good days. Nikifungua biashara ndio hiyo ya kwanza. Inaingia inazunguka kwa duka, inatoka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka nikachukua iko hapa kwa simu yangu. Nitawaonyesha. 7 days ikizunguka. Mimi mpaka nikashanga. Hii ni ndege ya kawaida. Mpaka nikaanza kuuliza hii ni nini? Surely inakuja ni kama inajaribu kuzuia kenye inataka kufanyika kwa maisha yangu mzuri ndio isifanyike. Ndio mpatana na huyu nabii. Ulikuwa unaenda pale kwa sababu ulikuwa na shida. Ulipatanga solution? Sikupata. Nilienda na shida, nikatoka na mashida. Na hiyo ndio mostly watu wako. Unatoka ukiwa na hii ugonjwa, ukienda mostly hata kwa hizi kanisa, unaenda ukiwa na headache, unarudi na ugonjwa ya kifua. Anakuombea hii inaisha, alafu unaanza sasa kifua. Kifua inaisha ingine ndio ushindange pale. So unajua ukienda utatoa nini sadaka. Utaanza kuambia kuna madhabahu huko kwenyu unafaa kuvunja. Na hata ukivunja itakusaidia. Okay. Sikuwa nauliza kama ulipata solution pale. Nauliza sasa mtoto alipona in short. Mtoto sasa alikuja akapona. Na hata nikajiambia wakati niliendanga huku juu ya mtoto. Na nimetoka mimi mwenyewe nikiwa mgonjwa. Na mtoto Mungu angemponya tu. Kenye tukuangi naye ni patience kama wanadamu. Wakati uko mgonjwa na feeling tu utakufa. Hiyo time so mpaka uende kwa nabii ya kuombe. Hiyo mentality ya kufikiria lazima uombewe ndio upone. Lakini kwani mnasoma Biblia gani? I think ni Luke kama ni wapi? Yesu alisema mtu akiwa mgonjwa anaenda kwa daktari. Kwa nini James inakuwa James sijui kama ni 1:5. If a person is sick, you seek the physician. Sick hapana, kuna ingine anasema ukiwa mgonjwa unaenda unaombewa na kama umetenda dhambi unaanointiwa na unakuwa sawa. Huyo ni sasa ni James ama ni Paul. Kuna hiyo James, hiyo imesema ukikuwa mgonjwa uende kwa pastor akuombe. Na kama umetenda dhambi akuanoint, Mungu akusamee upone. So hapo ndio wana take advantage. Wana take advantage. Okay. Juu tunajua Yesu alikuwa anaponya.
Na mimi sikuwa isikia mahali Yesu aliitisha sadaka. Yesu hakuitisha mtu sadaka, alikuwa anaponyanga anaenda. Juu mostly watu wamechukulia biashara kama ni biashara. Mtu anakuja anakuombea na hiyo shida zishangi. Mimi kusema tu ukweli, juu mimi nimeenda huyu nilienda kwa kanisa yake physically, but nishaenda kuombewa kwingine. Na wengine hata wanaendanga wengi. Kanisa yenye ni ya ukweli, ukifika tu kwa hiyo kanisa, kama kanisa ya Solomon before alikuwa amesema hiyo kanisa ikuwe ya mtu akienda akiwa mgonjwa anapona. Mtu akienda na mahitaji pale kwa hiyo kanisa, hiyo madhabahu inafaa ikuwe imeombewa. Ndio ukifika shida zako zote zinaisha. Juu mimi nakumbuka hata before wakati nilikuwa sijaanza kujichanganya. Unaona ukijichanganya na hao manabii imani yako inaishanga. Juu na imagine siwezi omba, ukikuwa tuna kashida ni kukimbia tu kwa huyo nabii. Before years back, kama miaka kama 5 imepita hivi, kuna time nilikuanga mgonjwa. Na ilikuwa tu ugonjwa wa kawaida juu nilikuwa nasikianga tu kichwa inaniuma. Na nikiwa tu kwa kanisa, nikiwa na mtoto wangu akiwa mdogo, nika believe na imani tu, na venye nilitoka kanisa nilikuwa hiyo immediately pastor venye aliomba nilipona. So imani yako inaweza kusaidia wewe kupona, si lazima tuende, si kwenda kuwekelewa mkono. Nikiwa nimeketi tu nikasema mimi nimekaa hapa siwezi simama kwenda kuombewa, but nikiwa hapa Mungu niponye. Hiyo shida ikaisha kabisa. Na nilikuwa nimeenda hosi nimetibiwa ishi. So Mungu anaponya still, na kuna bado watu wa ukweli wenye wanaabudu Mungu wa kweli. But ukienda mahali uone unadhreteniwa, ujue hapo huyo ni nabii wa uongo. Mwenye anakuitisha pesa, anakumanipulate, anakufuatilia, anakuambia kila mtu ni mchawi, anakuambia uwezi kuwa na marafiki, ujue tu uko shakahola. Kuna venye tu unamanipulatiwa, ujue you are in the wrong place. So wewe wakati unaona kesi za shakahola, kuna hii ingine ya juzi ya kwa Binzaro, una understand nini kinaendelea? Naelewa. Before ungeniambia ningesema hao watu ni wajinga. Sikuwa naelewa. Lakini I think Mungu alikuwa ananipitishia hizi vitu ndio nione. Hata nikikuja kutoa ushuhuda nasemanga about kitu yenye nishani hapenia. Juu huwezi kuwa na uchungu kufili mtu mgonjwa na wewe hujai kuwa mgonjwa. Hata unaonanga many testimonies zenye watu wanaletanga ni mambo yenye wamepitia. Mwingine maybe alishaenda kwa waganga, atakuja kusema experience yake kutoka huko mahali alikuwa. Hata kuna wengine waliokoka, walikuwa mapasta na wakaokoka, walikuwa waganga na wakaokoka. Kuna watu na they are true. Lakini kuna wengine wako kwa kanisa but they are practicing witchcraft. Alright. Sasa kwa hivi sasa uko sawa? Kwa hivi sasa niko sawa. Nimekaa tu niliamua sasa kujiombea, nikaacha kuzunguka kwa makanisa. Nikaamua kukaa tu kwa kanisa mali niko nikiomba Mungu hapo. Naona Mungu akifungua milango zangu venye zilikuwa zimefungika. At least na feel better. Still sijafika mali nataka kufika, but na feel niko better. Si venye nilikuanga before. All right. Thank you so much for this enlightening conversation tumekuwa nayo, kwa sababu umefungua watu kadhaa macho, and we hope mtazamaji pia yeye ataweza kujiliwaza, afikirie hizo vitu umetaja wewe zilikuhapenia. They can be signs that wherever they are heading to is not a very good place for their faith and for their life, for their safety as well. Thank you so much, Ann. Thank you. Pia mi najiita Ann Hope, niko kwa social media, huwa na preach na evangelize, ndio nawaambia bado Mungu wako. Mtu asibelieve ati akwambie Mungu hakuna. Mungu wako still. Mimi nahubiri wa Mungu wa kweli. Juu hata wakati wa Elijah alikuwa anafikiria ni yeye amebaki. Wakati aliua manabii wote wa Baal, akasema manabii wengine wote pia wameuliwa na Baal, walikuwa wameua manabii wa Mungu wengi. Na Elijah alikuwa amesema yeye peke yake ndiye amebaki, but Mungu akamwambia kuna wengine wengi amejifichia. So hata kama hizi ni siku za mwisho, manabii wengi wameinuka, still mjue kuna manabii wa ukweli. Na that's why nawahubiria. Mimi najiita kwa YouTube, niko na YouTube najiita Evangelist Ann Hope, na niko na YouTube 2 Evangelist Ann Hope, ama utafute tu Ann Hope. Hapo mnaweza nipata, mnisubscribe, mnisupport. Nikuwe nahubiria, niko na mambo mingi yenye nimeshare na tuko si yote. Juu kuna bado makanisa zingine nilikuwa nimeenda
na hizo nitashare na nyinyi, iko kwa channel yangu, singemwambia everything. Niko kwa TikTok najiita Ann Hope, muingie pale mnisubscribe pia. Tap. Mtap. Mimi nahubiri na nawaambia kuna Mungu wa kweli, na siwezi ambia mtu mimi hata ati nianze kuambia unitolee sadaka. Kuna watu wanakujanga na issues hata mimi kwangu, because mimi nimekuwa nikiomba na unapata mtu amesaidika. Mkini support, I'll be very happy. Continue supporting us. Thank you so much. Tuko family, what an experience. What a testimony from our guest today, Ann Hope. Have you learned something? Can you look at your fellowship or where you go to and see whether there are some of these signs that she has highlighted? Or can you also help a person you know, they may be in such a situation or a place? This has been Tuko Talks right here on Tuko. My name is Kingori Wangeshi. We keep learning. Goodbye.